popote ulipo, na natumai kwamba Jumapili yako imekuendea vema. Ni fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe jioni ya leo kwenye taarifa zetu za TV47 Weekendi. Najua unashangaa ni kwa nini tukaanza dakika 30 baada ya saa 1 juu ya alama. Ni kwa sababu mashabiki wa soka walisema ni sharti waone soka hadi tamati. Lakini sasa tupo hapa, kapu letu la habari limejaa taarifa kemkem, lakini kwanza kabisa ni yaliyomo. Watu watatu wamefariki na wengine zaidi ya 30 wamejeruhiwa katika ajali ya barabarani eneo la Kiumbi, kaunti ya Machakos. Mzee wa miaka 70 afariki katika kampeni za uchaguzi mdogo wa Chwele Kabuchai, huku nyumba na mali ya mbunge wa eneo hilo yakiharibiwa. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amtaka Rais Ruto kuwa mstaarabu, huko Gachagua akimfanyia kampeni mgombea wa DP katika eneo la Mbere Kaskazini. Na kwa namna hiyo mtazamaji, sasa ninakukaribisha kwenye taarifa kamili. Asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mimi wako Andrin Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Karibu. Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu watatu wameaga dunia na wengine 37 kujeruhiwa leo asubuhi katika eneo la Chumbi, kaunti ya Machakos, baada ya basi la abiria 46 kugongana na lori kando ya barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Mwandishi wetu wa habari Carol Wangare na kina cha taarifa hii. Katika hospitali ya rufaa ya Machakos Level 5, ambulensi zinaingia zikileta abiria 37 walioumia kwenye ajali ya barabara eneo la daraja la Mua, eneo la Chumbi, kaunti ya Machakos. Hapa lori moja ilipoteza mwelekeo na kugongana ana kwa ana na basi iliyobeba abiria 46 kwenye barabara hii ya Nairobi kuelekea Mombasa, ajali iliyosababisha vifo vya watu watatu papo hapo. Lori ilikuwa imepita side yake kuja Kalamba, kagongana na nyingine kichwa kwa kichwa. Tovas tulijipata tuko level 5, wengine walijisikia wakatufuata, but we thank God the response was good kutoka kwa polisi na kutoka kwa ambulances zilikuja. Polisi wanasema ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 12:30, huku wakuu wa afya wakisema tayari waliojeruhiwa wako katika hali thabiti. Kuna some pains na wale wengine wagonjwa wengine wanaendelea kuhudumiwa, wengine wampelekwa theater, wengine wako x-ray na wengine wameenda kupewa madawa. So far so good. Baadhi ya manusura sasa wanaomba madereva kuwa makini barabarani, haswa msimu wa sikukuu za Krismasi unapokaribia. Mimi naomba tu madereva wachunge wakiwa kwa barabara, waende kwa speed nzuri, na abiria hata wachunge wakiwa kwa magari waweke safety belts. Carol Wangari Wanjiru, runinga ya TV47. Mtazamaji, mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 70 ameaga dunia akipokea matibabu kutokana na vurugu zilizoshuhudiwa hapo jana kwenye kampeni za uchaguzi mdogo wa wadi ya Chwele Kabuchai katika kaunti ya Bungoma. Na kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, ni kwamba watu wasiojulikana walivamia boma la mbunge wa eneo hilo Majimbo Kalasinga na kusababisha uharibifu na kumjeruhi mamake. Ni juhudi za kusaka uungwaji mkono wa uchaguzi mdogo wa wadi ya Chwele Kabuchai katika kaunti ya Bungoma ambazo sasa zimegeuka kuwa hatari. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi Anderson Njagi amethibitisha kufariki kwa mmoja wa majeruhi kutokana na kisa hicho. There was one person, a 70-year-old man, who during the stampede was injured, and when he was rushed to Narondo Health Center, he succumbed later at night. And as the meeting was going on, another group of goons invaded the home of area MP, Honorable Majimbo Kalasinga,
and caused a lot of damages by stoning the house. Hapo jana msafara wa kampeni ya chama cha DAP-K wanaomuunga mkono Eric Wekesa mwaniaji huru walivamiwa na watu wasiojulikana na kufyatua risasi kwa wafuasi. Mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga hakusazwa, boma lake likivamiwa, hii ikiwa taswira kamili. The destroyed property kwa hoteli was worth 3 million. Hapa they have destroyed 1.5 million in a span of 3 weeks. And the purpose of the destruction is the by-election. Kalasinga anadai kuwa mama yake mwenye umri wa miaka 80 alijeruhiwa na anapokea matibabu katika hospitali moja eneo hilo, na baada ya kuandikisha taarifa amewataka maafisa wa polisi kufanya uchunguzi kwa kina. This is what has been done. Na tumeandikia IEBC. Our lawyer Eric Nahurenya has drafted a letter to IEBC to make sure that the Ford Kenya candidate is removed from the ballot paper. I want now to ask IG Kanja to have a clear spotlight of Chwele Kabuchai Ward during the 27th election. If this can happen and there's no election now, what of the day we shall be having election? Kamanda Njagi amewataka wanasiasa kudumisha amani, akisema kuwa amekamata vijana wawili waliosababisha uharibifu kwenye mkahawa wa mbunge Kalasinga na wanaendeleza uchunguzi kuhusiana na purukushani ya hapo jana. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma. Asante sana Wanji Sostin kwa taarifa hiyo. Na mwenyekiti wa kiwanda cha chuma cha Devki Narendra Naval leo hii amechokora mzinga wa nyuki kwa kudai kuwa Rais William Ruto anafaa kutawala kwa miaka 20. Naval aliyatoa matamshi haya mbele yake Rais William Ruto na Yoweri Museveni wakati wa hafla ya uzinduzi wa kiwanda cha kufua vyuma kule Uganda. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu wa habari Sydney Chazima, Rais Ruto pia amevikashifu vyombo vya habari na kudai kuwa kamwe mataifa haya mawili hayataenda vitani kuhusu utumizi wa Bahari Hindi. Kwa mara ya pili, mwenyekiti wa kampuni ya vyuma ya Devki Narendra Naval ameibua mjadala mkali kutokana na matamshi yake kuhusu muhula wa urais wa William Ruto. Although constitution doesn't allow, but I will say you should be there for 20 years. Rais Ruto ambaye alikuwa ameketi kando yake Rais Museveni wa Uganda alionekana kuchekeshwa na tamko lake Naval. Lakini itakumbukwa kuwa hii itakuwa ni mara ya pili kwa Bwana Narendra kutoa matamshi haya, mara ya kwanza ikiwa yapata miaka 3 iliyopita wakati wa uzinduzi wa kiwanda cha Devki mjini Kwale. I know last time when I said likuwa napigwa sana, lakini if you want to remove the unemployment in the country, we need this force and put the things in order in the country. Uzinduzi huu wa kampuni ya Devki ulifanyika mjini Tororo, Uganda. Na hapa Rais Ruto pia alichukua fursa kuwatupia vijembe wanahabari anaodai walitilia chumvi swala la matumizi ya Bahari Hindi kati ya Kenya na Uganda. I know people in the journalist space, and it is good I speak about it here, tried to create an impression that Uganda had said something to the effect that they need to access the sea by all means. Let me assure the naysayers that Uganda and Kenya are brothers and sisters, and we do not have time for negative engagement. Uganda is assured of the access to the sea through Kenya. For those who want to engage us in negative talk, we want to tell them, please give us a break. Kando na siasa za mihula na matumizi ya Bahari Hindi, Rais Ruto pia alitangaza kuwa Kenya na Uganda zitashirikiana katika umiliki wa kampuni ya Kenya Pipeline, huku Museveni akisifia mipango ya ujenzi wa reli ya SGR kufika Malaba. I am happy that Uganda is prepared to co-invest with us, because that Kenya pipeline facility is not just a Kenyan facility. It is a regional facility. Now, Garimoshi, the standard gauge railway,
That one I want to congratulate him, moving from Naivasha to the border now. And we are already working here. So we are going to go up to Kampala, from Kampala to Bwera, Kasese, then to Rwanda, then South Sudan. Huku kauli za Naval zikizidi kuchochea mjadala na viongozi wakisisitiza mshikamano wa kikanda, uzinduzi huu umeweka peupe ushirikiano wa kisiasa na kiuchumi baina ya Kenya na Uganda. Sydney Chazima, TV47. Asante sana Sydney kwa taarifa hiyo. Na siasa kabla ya chaguzi za Mbeere Kaskazini ziliendelea leo. Naibu Rais Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua walizidi kuonyesha misuli yao mbele ya majukwaa ya siasa, kila mmoja akimfagilia njia Leonard Wamuthende na Newton Kariuki mtawalia. Aidha, Gachagua ameionya serikali kwa kupanga kuvuruga chaguzi na mikutano ya upinzani, huku Kindiki akimtaka Gachagua kukoma. Mike Chalo na matukio ya Mbeere Kaskazini. Zikiwa zimesalia siku 4 kabla ya kipute cha chaguzi ndogo, Mbeere Kaskazini, kampeni kati ya upinzani unaoongozwa na Rigathi Gachagua na unaompigia upato Newton Kariuki, na upande wa serikali unaoongozwa na Kithure Kindiki zimeshika kasi. Wamuthende. Jumapili Rigathi alianza kampeni za upinzani mapema katika kanisa la ACK St. Stephen's, akiwataka wakazi wa Mbeere kujitokeza kwa wingi na kutumia fursa hiyo kumfedhesha Rais Ruto kwa kuonyesha mizizi yake mlimani. The dignity and the pride of the mountain people is in the hands of the people of Mbeere. I beseech you, my people, please dignify our community. Restore our pride and dignity as a community. Aidha, Gachagua alishtumu serikali kwa madai ya kutumia magenge ya vijana kuvuruga mikutano ya upinzani, akimtaka Ruto kutowauzia wapinzani wake uoga. Let us have a fair contest. Tumepata habari watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruko Karinda, atu wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, atu wakuja waangaishe hao wa Mbeere. William Ruto, hao wa Mbeere walikuchagua. Hapana tuma wahuni kuja kuangaisha wa Mbeere. Upande wa serikali ukiongozwa na Naibu Rais Kithure Kindiki na Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku ulizidi kumpigia upato Leonard Wamuthende, Kindiki akichukua fursa hiyo kumrushia makombora ya Rigathi Gachagua akimtaka amkome. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi, wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu. Nitakuweka aibu. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe. Wewe. Mike Chelo, TV47. Acha nione wale nasema leo Wamuthende. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo sasa tunaelekea madukani, lakini usiende mbali, salia papo hapo. Tukirejea tunarejea na taarifa zaidi. No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Ouma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach only on TV47.
Looking for the perfect way to kick off your weekend? Pole. Hiyo ni salamu ya Mluya kabisa. Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV. Betty, one tear gas. Betty, I don't know where this guy's going. From the latest news and trends to unforgettable moments. Wewe ni simpa. Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night. Theological, meteorologist. What is that word, Willis? Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories. This is Kenya's #1 talk show, Dr. Farika tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Farika is my name. We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show? Anyway, furahia umekaa na kasukuni. CP unit ni Punet. So you guys knew about Piga. Sawa basi. Sema, don't give it the whole time. I don't want to go back to brokenness. Never. I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota. You have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m. Next time you need fresh lemon juice, microwave a lemon for 7 to 10 seconds. Then roll the lemon back and forth under your palm on the counter. When you squeeze, you'll get more juice from the lemon with way less effort. Mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa hizi za TV47 Weekendi. Karibu tena nizidi kukutaarifu. Zikiwa zimesalia siku chache au kampeni za uchaguzi mdogo wa useneta Baringo zimesalia kimya, huku wagombea wakifanya kampeni za lala salama kuwashawishi wapiga kura. Hadi sasa kuna jumla ya wagombea 6, huku Kiprono Chemitei wa UDA na Samuel Letasio wa Kenya Moja Movement na wengine wakiongeza juhudi katika maeneo mbalimbali ya kaunti. Mwanahabari wetu Mwaluse Meshak anaarifu zaidi. Naam, mtazamaji, naelezwa taarifa hiyo utakuwa unaipokea baadaye, lakini kwa sasa tuzidi tu na taarifa nyingine, ambapo zikiwa zimesalia siku 4 pekee kabla ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malava, chama cha UDA
kimepata nguvu zaidi baada ya mgombea wa DNA Joab Manyasi kujiondoa kwenye kinyang'anyiro na kutangaza kumuunga mkono mgombea wa UDA David Ndakwa. Wakati huo huo, viongozi wa upinzani wakiongozwa na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na seneta wa Kakamega Boni Khalwale waliendelea na kampeni za mwisho kumpigia debe mgombea wao wa DAP-K Seth Panyako katika maeneo tofauti eneo la Malava, kama anavyoarifu Violet Auma. Uchaguzi mdogo wa Malava umechukua mwelekeo tofauti baada ya mgombea wa DNA Joab Manyasi kujiondoa kwenye kinyang'anyiro na kumuunga mkono mgombea wa UDA David Ndakwa. Manyasi amepokelewa rasmi katika kambi ya UDA na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi pamoja na mbunge wa Ikolomani na mwenyekiti wa muungano wa wabunge wa Kakamega Bernard Shinali, ambao wamesema hatua hiyo inaimarisha juhudi za serikali kuhakikisha ushindi katika uchaguzi wa Alhamisi. 27th of this month, there shall be no doubt whatsoever about the victory of David Ndakwa. Sasa wale wako kule kwa kiwanja wajue kwamba ndugu Manyasi yuko na sisi. Kwa hivyo kama ni vumbi sasa wataiona. Watu wote wa Manyasi na watu wote wa Ndakwa pamoja, I can tell you and confirm today we are looking at 80% win in Malava. Manyasi aliwania kiti cha ubunge Malava katika uchaguzi mkuu uliopita na kumaliza katika nafasi ya 3 kwa kura 11,983 nyuma ya marehemu Malulu Injendi na Seth Panyako. Ndio tumeamua na watu wangu kwamba mimi nisonge nyuma, nijiuzulu na nisaidie mgombea wa serikali. Kama tungeenda na mheshimiwa Manyasi mpaka kwa ballot, tungetivate votes na maybe it could have gone either way. Hata hivyo, katika taarifa kwa vyombo vya habari, katibu mkuu wa DNA Daktari Barak Muluka amesema hivi na ninanukuu: tunapinga na kutangaza waziwazi kuwa tunaweka nguvu na msaada wetu bila masharti nyuma ya mgombea wa muungano wa upinzani Mheshimiwa Seth Panyako. Tunaomba kura zetu Malava kumuunga mkono Mheshimiwa Panyako na kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi mdogo wa tarehe 27 Novemba mwaka 2025 ili kumpa Panyako na muungano wa upinzani ushindi mkubwa. Isitoshe, Muluka amesema kuwa nikinukuu, sisi kama chama cha Democratic National Alliance DNA tunawajulisha wanachama wetu na wapiga kura katika eneo bunge la Malava kuwa kwa mshikamano wa muungano wa upinzani pamoja na umoja wa taifa la Mulembe tuko nyuma ya upinzani. Tumeondoa mgombea wetu Mheshimiwa Joab Burudi Manyasi katika uchaguzi mdogo wa Malava uliopangwa kufanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2025. Haya yanajiri huku viongozi wa upinzani akiwemo gavana Natembeya na seneta Khalwale wakiendelea kurindima ngoma ya upinzani ya Tawe, huku wakimpigia debe Seth Panyako wa DAP-K. Viongozi hao wamewahimiza wananchi kupiga kura kwa uwajibikaji na kumchagua kiongozi bora na kurejesha heshima ya kisiasa eneo hilo. Milango 3 inabeba heshima ya Muluya tarehe 27. Mlango wa Wakisa, mlango wa Kabaras na mlango ya Wabukusu. Vile mutafanya itadirishia wa Kenya kwamba walio wako tayari hawatakawanyika tena, watapiga kura pamoja, kura ya kujikomboa. Si unaona vile tunasukuma? Wameogopa. Hata jana tumepigwa marisasi Bungoma kwa sababu wamejua sasa walio wamekataa kufanya nini? Kulala. Move with us. Tunataka watoto wetu wakipata, sisi wenye Mungu amebariki kwa wakati huu, na nyinyi watoto wenu wafanya nini? Kadri kampeni zinavyoingia kwenye mkondo wa lala salama, hali ya kisiasa inabaki tete, huku pande zote zikijaribu kuwatongoza wapiga kura kabla uchaguzi wa Alhamisi. Violet Auma, TV 47. Mtazamaji, sasa tudunde viwanjani. Timu ya taifa ya kandanda ya kinadada Harambee Starlets inazidi kunoa makali yao huku wakijiandaa kumenyana na miamba wa soka barani Afrika Algeria katika mechi 2 za kirafiki. Kikosi hiki cha kocha Beldin Odemba kinatumia mechi hii kama mojawapo ya njia ya kujiandaa kwa dimba la mataifa la wanawake
barani Afrika ambalo litaandaliwa mwakani nchini Morocco. Mechi ya kwanza imeratibiwa kusakatwa Jumatano ya wiki hii kabla ya timu hizo mbili kuchuana tena siku ya Jumapili wiki ijayo. Pia nawaambia mtu support kwa TV, hata kama mtakuwa pia mtu support sana, tuko na nyinyi na tutawaangusha. Hii friendly tunaenda kucheza, tunaenda kujituma kama mimi. Tunataka kuja na results. Na timu ya taifa ya kandanda inayojumuisha chipukizi wasiozidi umri wa miaka 17 Junior Stars wanazidi kujiandaa huku wakitarajiwa kumenyana na timu ya Sudan Kusini hapo kesho katika mchuano wa Sekafa wa kuwania tikiti ya kombe la mataifa barani Afrika. Stars wakiongozwa na kocha mkuu William Muluya wameandikisha jumla ya alama 4 baada ya mechi mbili dhidi ya Rwanda na Somalia, huku wakiwa na matumaini ya kutinga alama zote 3 siku ya Jumatatu na kuandikisha historia kwa kufuzu dimba hili la kimataifa kwa mara ya kwanza. Na kwa namna hiyo mtazamaji, sasa ninatia kikomo kwenye taarifa hizi za TV47 Weekendi. Asante sana kwa mtazamaji kwa kufuatilia kuanzia mwanzo hadi tamati. Nimekuwa wako Andrin Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloe, na kutakia usiku mwanana.